Elimu ni ufanisi. Kutoka makao makuu ya taasisi ya uhasibu Tanzania TIA Dar es Salaam mpaka TIA kampasi ya Mtwara, Mbeya, Mwanza na Zanzibar. Kwa sasa tuko kwetu, tofauti na hapo nyuma ambapo tulikuwa tunapanga. Ipo library ambayo itabeba wanafunzi zaidi ya 200. Itatuongezea wanafunzi ufanisi wetu katika kusoma. Wanafunzi wataongezeka. Lakini pia inaongeza mapato. Napata riziki kupitia huu mradi. Namshukuru sana mama. Kwa nimeanza hapa shuriri kazili. Hapa kazili yote amina malatizu. Yote haya ni katika kuangazia miradi ya kimkakati ya kuboresha miundombinu na mazingira ya utoaji elimu yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatarajia kuanzisha kozi zinazoendana na kasi ya maendeleo ya Zanzibar ambayo ni kuendeleza uchumi wa blue. Nitumie fursa hii kuwakaribisha vijana waweze kuja kupata huduma kwenye taasisi yetu ambayo inatoa mafunzo mazuri sana kwenye maeneo ya uhasibu, ugavi na masomo ya biashara. Ni hapa TBC1.